Hey, mapenzi wewe. You are to do a lost chest. Hello, what's up guys, again welcome again to Levyne TV. So guys, if it's your first time at Levyne TV, ensure kama una subscribe, una like this video, una comment, alafu una share. So guys, we are heading to 200k subscribers, so tafadhali kama uko hapo hivi na watch, tafadhali guza that subscribe button, alafu pia usahau like hii video, like hii video tufikisha 1k likes, alafu pia unaachilia comment yako hapo hivyo chini, safi tena zaidi. So guys, mkiangalia hapa hivi, I have this lady hapa. Najua for some of you maybe hamjawatch kwenye kulianzia, lakini huyu ni mtu alibadilisha akawa kuku hapa hivi. So we are here for one reason. Fans wame flood kwa inbox yangu akiniambia Levyne akiwa msichana kwa akwa kufanya kichochote, akufanya kitu kibaya, aku vitu mingi sana. But you should remember kwamba this lady hapa hivi alipatikananga na Tyson the time the other lady alitoka Dubai akikuja Kenya, lakini akapata this lady hapa akiwa na Tyson kwa nyumba. Lakini watu wameniambia kwamba Levyne no need ya kufanya hivyo, maybe ako innocent, hana makosa yote. So tafadhali muachilie na kila kitu kimove vizuri. So mimi nikaona, because you are the people ambao mnanipa the advice, you are the people ambao mnan guide, you are the family, nikaongea daktari. Daktari akasema anakuja hapa hivi, basi afanye na wito wenu. So guys, hapa hivi live tunaenda kuona kwamba daktari anaweza kumgeuza huyu kuku hapa hivi kutoka kuwa kuku hadi awe mtu, live hapa hivi mkitazama. So guys, msitoke hapo hivyo, kaa hapo hadi mwisho. Masai, Saloja, mambo vipi? Nikuaje salama sana. Uh-huh. Leo hata mimi nimekuja kuona ushuhuda hapo leo. Uh-huh. Unajua palipo na daktari, mapolipo na mtu kuku hapo, unajua na mtu kuku. Mtu anaweza kwa ufupi naita mtu kuku, ana mtu kuku. Tunataka sasa leo tuangalie. Unajua daktari hata unaonanga sitaki kukaa karibu na daktari sana. Sababu anaweza hata nigeuza. Ndio maana natakanga nikae mpale kudogo, unaona? Nachezanga 18 kwa mpale mpale. Sasa leo mimi nataka mimi nani jionae kwa macho yangu. Ikibadilika kuku kutoka kwa mtu kwenda kutoka kwa kuku kwenda kwa binadamu. Okay. Daktari, mambo vipi? Kwa sana. Najua Levyne umenizungumzia na mimi nikasikia ni vizuri huo wito tuweze kufanya, labda vile mafans wako wamesema ama wametaka. Kwa sababu najua labda pia kule nyumbani kwa msichana wanashindwa mambo yalienda vipi. Kwa sababu najua wao kuweza kujulishwa ile ambao lilimpata msichana wao. Anajua ni vizuri, ama mzazi ama mtu yeyote lazima atakuwa na hofu mtoto wake ameenda wapi ama yuko wapi. So sasa pia si mbaya, ni vizuri tuweze kumrelease ndo watu wakwao pia wasikue na hofu. Na basi itakuwa mafans wao watakuwa wameridhika labda. Yes, najua walikuja wakaniambia Levyne huyu msichana hakuwa na kosa lolote. Like, why? Mbona inafikia hapo hivyo? Inafikia mambo yanafika kama hayo, mtu anaweza anambadilisha, daktari anambadilisha na kwa kuku. Nikamwambia kuna sababu, na sometimes kuna ile birds of the same flock, sijui nini, kuna ile unasikia kwamba sometimes unapata useme njiwa wako white wote. Hapo ndio unapata kuna black mmoja. Lakini wanasema kwamba like once umeshikwa kaka kwa mtego, wote wanakuwa kitu kimoja, hata kama mmoja alijipata hapo bila kujua. Ni kweli. Na hata wanasema pia mtu wewe ukitembea na mwizi pia wewe ni mwizi. Unajua huo ni msemo tu, lakini una maana sana ukiuangalia. Kwa sababu uwezi kuwa unatembea na huu mwizi ambaye uwezi mwambia iki unachokifanya si kizuri. Kwa sababu hakuna vile utatembea na mtu ni rafiki yako mwizi ambaye hujui kuwa naiba ama yeye ni mwizi. Lazima utakuwa unajua mienendo yake, na ni vizuri wakati mwingine kumwambia iki unachokifanya si kizuri ama jaribu kubadilisha mienendo. Kwa hiyo nasema nimeipea mkono hiyo maoni yako ambayo umeyasema. Kweli. So hapa hivi leo like unataka kufanya nini hapa live? Leo umekuja ili tuweze kufanya vile tuliagizana. Msichana tumrudishe kwa hali yake mzuri. Ili basi
hii kisungumkuti ambayo inashinda imepitapita ipotea kidogo. Mm-hmm. Najua wajui kwa nini mambo yalienda hivi. Mm-hmm. Lakini sasa labda leo wacha tuwafanyie kwa wito wao. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm, itakuwa sawa. Masai, umesikia kwamba leo mtu anaenda kubadilisha kutoka kuku awe mtu? Leo sasa ndio maana leo nimesema hata leo singekuja. Mm-hmm. Nilikuwa na kushughulia mali kidogo, lakini vile nilisikia kwamba unajua nafuatilia mtandao yako sana. Mm-hmm. Vile nilisikia oh, mara watu wanasema huyu msichana ama hatia. Mm-hmm. Wamregesha aliyeka kawaida. Sasa ndio nikasema leo liwe lazima nikuje. Mm-hmm. Nikuje lazima nijione kwa macho ndio nienda kupana ushuhuda huko nje kwamba kwa kweli. Mm-hmm. Kuna daktari. Mm-hmm. Unajua kuna madaktari wanajitanga oh mimi na daktari mimi ni doctor sijui maana nani, lakini sasa mimi namekuja kushuhudia kwamba hii mo daktari hii si mtu akuchaza. Sasa daktari anipeleza aje hii msichana uleta ta nyumbani ulikuwa maimweka upande gani ama ulikuwa nakana kwa nyumba? Neswali tu kuleza maswali. Maswali kwa kana maswali zike legit daktari jibu maswali. Najua mimi nina makazi yangu ya kazi. Mm. Mm. Na huko ndo nilimpeleka kwa sababu huko nilijua atakuwa vizuri. Mm. Atakuwa safe. Mm. Huko kwa makazi hata wewe Masai ukiwa na shida ama umekimbizwa ama umemkosea mtu ambaye anakuinda nikikuweka kula hizi kakufikia. Wewe unataka kuweka Masai pale? Masai. Kwa sasa unaona male daktari ameanza kuenda hapo. Sasa for example. Kwa kia sampa, sasa penyole umapalaka nyumpani. Penyole umapalaka nyumpani. Alikuwa ulimbadilisha kidoka kakua akarudi binadamu ama alikuwa tu mwenyama hapo? Atinge mrudisha kwe binadamu. Kwa sababu nilikuwa already nisha mfanya kuku. Unajua kitu nimefanya nikaulesa hivyo. Unasa fika malu wa sema, sababu niko peke yangu nyumpani. Wacha ni mbadilisha kushu. Hapa ni kweli yangu kwa daktari. Iwezekani. Wacha nimubadilie kidogo kwanza. Tubalance maneno hapo na pwani ama na mna gani. Haiwezekani Masai kwa sababu najua kazi ni kazi. Kazi unajua ni kama wakati wewe unawachunga wale ndama ama wanyama wako. Kazi inakuanga kazi. Hata daktari anapotibu mtu ufanya kazi. Afikiri yale mawazo mengine mabaya ambayo unaona. Nani huko ma camera person amecheka hadi akaanguka chini jamani. Anashindwa masaa kuna maswali mengine hapa legit. Nikueleza tu unajua ni maule sana. Unajua sisi hata kama daktari lakini ako na ubinadamu. Ako na hisia. Ya ako na ubinadamu. Aki daktari unaweza fikia ufanye hivyo? Haiwezekani kwa sababu. Sijamaanisha kwa upande mwingine. Mimi ndio swali langu lilikwenda direct tu kwa ulesaji. Sasa ati labda ndio ulesa kwa sababu ya mambo mengine hapana. Unajua ni daktari lazima tumpatie heshima. Yes. Kwa sababu najua mimi pia ni mtu nina familia. Mm. Haiwezi fikia mimi kufikiria kufanya hivyo. Mm. Kwa sababu pia unajua hawa ni clients. Mm-hmm. Bwana Aggrey alinipa kazi. Mm-hmm. Nikifanya visivyo yule ambaye nimemfanyia hivyo ataenda kunitangaza kule nje aseme huyu daktari si mwenye mienendo mzuri ama si mwenye nia mzuri. Alifika akanifanyia hivi na hivi ambalo si jambo nzuri, kwa hiyo tunajaribingi kufanya kazi iwe kazi. Isiwe tena sio kuchukulia advantage ya mtu. Isiwe umechukulia hiyo advantage kumuumiza mwenzio, si vizuri. Yes. Kazi nafaa iwe kazi na iheshimiwe hivyo. Ndio kwa maana nimekupa mfano wakati unatunza wale sijui ni mifugo ama ni wanyama wale ambao unawachunga, kwa sababu najua Masai wengi ufanya hiyo kazi. Unajua hapo ungepata mfano kama ya Yesu venye alikuwa anachunga na puzi. Kweli. Mama, lazima kontrol ya Yesu. Kuna zile kontrol za Yesu pale, Yesu alikuwa anazichunga mzuri. Ndio maana kata anasotoa malishoni, anasurudisha mahali salama. Yes. Kwa ufupi, sio tu andiklea hapo. Hivyo ili ni vizuri unawafuatilia, unawatunza wote in a fair manner. Isiwe umeamua kufanya mambo ya kinyuma nyuma ambayo si mazuri. Yes. Nadhani nimekujipu bwana Masai. Nimekuelewa kwa undani sana. Nimekuelewa. Yes. Okay, so daktari. Ulikuwa unataka kumgeuza huyu msichana, sio? Kweli. Kutoka kwa kuku hawe binadamu. Sio? So sisi tunataka tufanye hivyo, after that tuongee na msichana atakuja akiwa katika hali yake akaleka atakuwa amejifahamu. Atajifahamu kwa sababu
na najua vile nimekuwa na yeye kwenye lile jumba langu la kikazi. Kuna madawa mingi kule. Huko ndo kila kitu. Huko ni kama ni naweza sema lile jumba la kufanya kama shule kuna laboratory. Laboratory. Hilo ni jumba la daktari ambalo ni laboratory yenyewe. Ako vizuri kabisa. So daktari, wakati wako waweza kufanya mambo yako hapa hivi. Mtu ni mambo inaenda.